Katika harakati za kusaka wachezaji wenye vipaji Dar es Salaam Afrika, sasa yaangukia kwa maruma guarantee kwa fundi wa mpira huyu Shibobo, master wa South Africa, ball dancer Skudu, Makudubela, mmoja kati ya wachezaji ambao wana vipaji vikubwa kuchezea mpira, anaweza kubalance mpira, lakini mmoja kati ya wachezaji ambao anaweza kupiga chenga za mauzi, huyu ni Skudu Makudubela. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa mchezaji huyu akatua kunako Dar es Salaam Afrika. Klipu zako ukiziangalia mchezaji huyu hakika utakubaliana na mimi. Mchezaji huyu pia wakati wanakuja kucheza hapa Bongo, Maruma Grandis zidi ya Dar es Salaam Afrika, ambapo alifungwa mabao 2-0 zidi ya Dar es Salaam Afrika. Alionekana Skudu pia akicheza danadana akiwa na rafiki yake Bernard Morrison BM3. Kwa hivyo tusubiri kuona kama usajili huu utatiki kunako viunga vya Jangwani, lakini moja kati ya vipaji vikubwa sana kutoka pale nchini Afrika ya Kusini. Lakini pia ni mchezaji ambaye ana umri mdogo, ana miaka 24 kwenda miaka 25. Kwa hivyo ni wakimpata mchezaji huyu atakuwa moja kati ya kulamba dume. Hatuna cha ziada, hii ni Lili Media.